Karibu kwa spoti. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya wanasoka wasiozidi miaka 20 Rising Stars Salim Babu amekuwa katika kaunti ya Mombasa kusaka vipaji ili kuunda timu ya walio chini ya miaka 17 ambayo itashiriki kombe la Sekafa nchini Uganda mwezi Disemba. Babu amehudhuria mchujo wa siku mbili uliofanyika katika uwanja wa Ronald Ngala eneo bunge la Mvita. Tumequalify kwenda AFCON under 20. So tumekuja hapa kutafuta talent kwa sababu tumeamua sasa tujaribu kuchukua vijana kutoka kila region kwa sababu ukiangalia kutukita Nairobi pale tunafungia watu wengi sana talent. So na talent pia ziko huko mashinani. So tumeamua mara hii tuanze mashinani kutafuta vijana wa under 17 tunaenda kucheza Sekafa bado tunaenda Uganda tena December itakuwa December hiyo. So tunatarajia kupata talent nzuri. So that's why ndo tumeanza kutembea kwa kila region. So tumeanza na hii region ya Mombasa. Tutatembea region zote mpaka tumake sure tumemaliza nimetupata talent ile nafaa. Alafu tuta tukienda Uganda nafikiri tuta qualify tena kwenda AFCON tena kwa under 17. So hiyo ndo malengo yetu hapa.